Ni furaha ya ushindi wafuasi wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakisherehekea ushindi wake mahakamani. Babu atasalia katika wadhifa huo baada ya mahakama ya rufaa kuamua kuwa alichaguliwa kihalali. Katika uamuzi wa majaji watatu, Mohamed Warsame, Daniel Musinga na Kathurima Minoti walikosoa na kutupilia mbali uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Joseph Sergon wa hapo awali uliofutilia mbali uchaguzi wa Babu. It's hereby declared the appellant was validly elected as a member of the National Assembly for Embakasi. Kwa upande wake Babu alielezea kuridhishwa kwake na uamuzi huo haswa baada ya yeye na Rais Uhuru kupeana mkono. To my opponents, I would like to urge them to wake up from the ground, they dust up and move forward. I invite them to come and help me serve the people of Embakasi constituents. I know there's a time for everything, a time to be led and a time to lead. This is a time for my opponents to be led. Let them respect the people in power now so that when their time comes they can be respected back. Tukisalia katika mahakama ya rufaa, kwa mara ya pili Professor Philip Kaloke amepoteza kesi dhidi ya Jessica Mbaru. Hii ni baada ya kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa kupinga uchaguzi wa mbunge wa Kibwezi Mashariki Jessica Mbaru kutupiliwa mbali. Mahakama ilishikilia kuwa uchaguzi huo ulikuwa ni wa huru na haki. Kaloke alikata rufaa baada ya mahakama kuu ya Machakos kutupilia mbali tetesi zake kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari. With the result that the judgment of the High Court. Mahakama hiyo pia imefutilia mbali kesi iliyowasilishwa na Kennedy Muoki aliyekuwa akipinga uchaguzi wa Rachel Nyamai kama mbunge wa Kitui Kusini. Mahakama imesema kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa huru na haki. Kesi ya uchaguzi ya mbunge wa Embakasi Mashariki sasa umechukua mkondo tofauti, huku Mureithi ndiye akiwa anaelekea katika mahakama ya juu zaidi kukata rufaa. Agnes Oloni, Pashe Wikendi.